بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. تعزكم سفنكم شكور الله تبارك وتعالى. صلنا سلام زمنده ومشي منبي مبورا وفيومبه معلموتو مبنزيوتو متموتو محمد صلى الله عليه وسلم. Yeye na ahalize na sahaba zake kiram na waislamu wote watakubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema ahadi hiyo siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao. Allahumma amin. Watukufu wa Islam, kisomo chetu ni aqdarullahil mu'lima, makadara ya Allah yenye kuumiza. Makadara ambayo ni sirullahi, makadara ni siri ya Allah tabaraka wa taala. Hakuna anayeweza kugundua au kujua jambo hilo, ni siri ya Allah tabaraka wa taala. Yeye ndiye anatupangia na anapanga atakavyo, jalla jalaluhu. Kwa hivyo kuna wakati katika maisha unapitiwa na makadara ambayo wakati mwingine mwanadamu anajisahau, anajiona kwamba yeye ni mjanja kuliko watu wote, anajiona kwamba yeye ana akili kuliko watu wote. Kwa namnavyo Allah amempangia mambo yanakwenda kabisa. Kila akigusa kitu kinakubali, fanya biashara inakubali, ukifanya hichi kinakubali. Na kuna wakati Allah subhanahu wa ta'ala anageuza, yanakuja sale makadara ya kuzitikisa nafsi, ya kuitingisha roho. Huyo wakati unahitaji msaada wa mbinguni, unahitaji msaada wake Allah tabaraka wa taala. Aqdarullahi almu'lima, makadara ya Allah ya kuumiza, makadara mazito. Allah anakukadiria mambo, ndiye pale utaona watu wanazungumza maneno mengi sana na mengine yako kinyume kabisa. Mtu anathubutu kusema mimi sijui nilimkosea nini Mungu, maana lugha yetu tunamuita Allah ni Mungu.
eti mimi sijui nilimkosea nini Mungu. Subhanallah. Kwani wewe huyajui matendo maovu unayoyafanya? Mabaya unayoyafanya wewe huyajui? Lakini binadamu hufikia wakati anajisahau. Nini katikiswa? Aqdarullahi almu'lima. Allah, tunakuomba kwa huruma wako na ukarimu wako utupangie aliyokuwa mepesi, ya arhamar rahimin. Tuhurumie ya rabbal alamin. Si mchezo, si mchezo kabisa. Ayuhal muslimun, innakum khalqullah. Watukufu Islam, sisi ni viumbe vya Allah. Yeye ndo katuumba. Wa abidun lillah, na sisi ni waja, watumwa, les esclaves d'Allah, watumwa wa Allah tabaraka wa ta'ala. Wa milkun lillah, na sisi na vyote ni milki yake Allah tabaraka wa ta'ala. Walahu, kwa hivyo ni haki yake yeye Allah, ni haki enam. An yabtaliakum, Allah ni haki yake, kwa kuwa yeye aliyetuumba, sisi ni waja wake, sisi ni watumwa wake, sisi ni milki yake. Ni haki yake Allah anatujaribu, ya kutujaribu ni haki yake Allah, na anatujaribu bima shaa, anatujaribu kwa yale anayoyataka. Allah, tunakuomba utuhurumie ya arhamar rahimin. Allah anatujaribu kwa yale anayoyataka, bima shaa. Kuna wale ambao anawajaribu kupitia maradhi, hawamki kitandani na hautotumia dawa yoyote ili itakayokuamsha hapo mpaka atapotaka ye mwenyewe jalla jalaluhu. Kitandani mtu taabani, hajitambui, afya inakataa. Unaona mwili ambao unatusumbua, na ikifika upande wa kina mama ndo kabisa, maana jitazama, anajitazama, anaona kweli kabisa. Lakini afya ikikataa, mwili unakwenda, unakwisha, utajishangaa. Inafikia fasi unapewa kadi, nenda harusini, unasikia haya, wallahi, maana unajitazama, mifupa mitupu. Aqdarullahi almu'lima, makadara ya Allah yenye kuumiza, makadara ya Allah mazito. Allah wajaribu waja wake kwa yale anayoyataka, anawajaribu Allah tabaraka wa ta'ala. Kuna wengine Allah wajaribu kupitia ajali za barabarani. Mtu ametoka nyumbani mzima, haumwi, mzima, habari na kujieni ya kwamba jamani fulani gari imepatwa na ajali, hivi tunazungumza, yuko hospitali, hajui wa kuingia wala wa kutoka. Siku akili itarudi, anachangaa, anajisahau. Akili inarudi, anajikuta hana miguu yote miwili. Aqdarullahi almu'lima, makadara ya Allah yenye kuumiza, makadara ya Allah yenye kuumiza. Allah, tunakuomba utuhurumie ya rahman rahimin. Kwa nini ndugu zangu nimechagua imada? Nimechagua imada kutokana na siku ambazo tumo ndani yake. Siku hizi kumi za mwisho. Amezungumza kijana wangu hapa kuhusu usiku wa makadara. Limekuja lile neno hilo, Lailatul Qadr. Tunaitafuta mwezi siku kumi za mwisho kuanzia leo. Kuna wale ambao Allah anawajaribu mashuleni, yani kuna mtihani ule wa mwisho, miaka umeshapiga,
umesha sumbuka mtihani wa mwisho. Mtu unasoma vinakataa kuingia, vinakataa kabisa. Yani mpaka mtu unajishangaa. Watu wengi wao wanayumba hapo, imani inacheza. Si bure. Tulia. Makadara ya Allah. Makadara ya Allah. Walahu an yabtaliyahum bima shaa. Ni haki yake Allah kuwajaribu kwa yale anayoyataka Allah tabaraka wa taala. Wengine anawajaribu, anamchukua mfamilia, yule yule mtu ambaye familia nzima ilikuwa anamtazama. Watu wanachanganyikiwa, watu wanatupa kichwa, maneno mengi yanasemekana. Tutaishi aje? Itakuwaje? Mbona yeye ndo alikuwa anaongoza familia? Aqdarullah almuqlima, makadara ya Allah ya kuumiza. Wengine anawajaribu kwa vifo na majaribio aina tofauti. Walahu an yabtaliyahum bima shaa wa kaifa shaa. Ni haki yake Allah kuwajaribu waja wake kwa yale anayoyataka, na anawajaribu anavyotaka yeye. Huyu nimemjaribu, majaribio yake hayaishi. Allah tunakuomba utuhurumie ya Rabbal Alamin. Wako ndugu zetu, unamkuta mtu barabarani mwenda wazimu, walitibisha ilishindikana mpaka familia au hospitali wakaambiwa msipotezi tena hela. Yani huyu mvuteni katika orodha ya familia. Mtu anaishi barabarani, watu mwanzo wanaumia, wanaoinafikia mpaka wakati watu makadara hayo wanayazoea. Yani hakuna tena mwanamuuliza fulani kwa pete, wewe ndio unabijua leo. Sasa kwa mwenda wazimu, hatujui iko wapi. Mara nimesikia iko Kongo, mara nimesikia sijui iko milimani, mara anakwenda ya mguu. Analala porini, analala jalalani. Anakula hovyo. Aqdarullah almuqlima. Makadara ya Allah yenye kuumiza. Walahu, ni haki yake Allah, an yabtaliyahum bima shaa, kaifa shaa, mata shaa. Ni haki yake Allah kuwajaribu waja wake kwa anachotaka, na namna anavyotaka mwenyewe, na wakati anaoutaka Allah. Atizami eti huyu ni kijana, kwa kuwa ni kijana ndio siwezi kumuingiza hapa. Watu wanashangaa. Tiwala kafa angaliki kijana, makadara ya Allah. Wakati anaoutaka Allah. Ni wangapi? Kam min sahihin, wangapi wazima, matu min ghairi illatin, wamekufa bila kuumwa. Wakam, na ni wangapi, min sakimin, wagonjwa tena mreanimasyon, hajiwa kuingia wala wakutoka. Ashu hina mina dar, bado yupo tu, najua sijui kama ataamka, naamka. Sijui kama atashinda, anashinda. Sijui kama atamaliza hii wiki, anaimaliza. Mwezi, mwaka, na wazima wanaondoka. Allah na mipangilio yake, waja wa Allah. Walaisa li ahadin ayatarid alayhi subhanahu fima faalahu au qadah وَخَدَّرَ فِي خَلْقِهِ وَمِلْكِهِ. Tazama ufalme, tazama nguvu, tazama uwezo. Hakuna kiumbe yoyote anaweza kapingana na makadara ya Allah. Hakuna.
kwamba alivyopanga Allah, alivyokadiria Allah, eti mtu atapambana na hiyo hali. Hakuna, hakuna. Qala ta'ala, anatangaza Allah lugha ya kujiamini. Sikiliza hii lugha ya kujiamini, haiwagi duniani, haiwagi na katika viumbe. Atakayeizungumza anajidanganya. Itakuwa kuna muda unajiona wewe ndio uko mtop, lakini nafikia wakati unaanguka. Wanakuja nyuma yako watu wanakuhukumu, wale uliokuwa na wahukumu na wao wanakuhukumu. Ndio dunia inavyokwenda hivi. Mwachie Allah ufalme wake. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitanir rajim la yus'alu amma yaf'al. Msikilize mfalme huyo, wa hum yus'alun. Allah, la yus'al amma yaf'al. Haulizi Allah kwa kile alichokifanya. Na atamuuliza nani? Mfalme. La yus'al, duniani hakuna huyo mtu wa hivyo, hakuna. Halafu waliosalia wote wa hum yus'aluna, wote wataulizwa. Na wataulizwa na nani? Na Allah, kwenye mahakama ya uadilifu. Sote kwenye mustari, kwenye mustari sote. Allah anazungumza lugha kujiamini. Kwa hivyo akipanga jambo hakuna kupangua. Nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua katika ruku, baadhi ya maneno anasema, Allahumma la mani'a lima a'taita. Allah, hakuna wa kuziwia kile ambacho umetoa wewe, wala mu'ti lima mana'ata, wala hakuna mwenye uwezo wa kutoa kile ambacho umeziwia. Mlango wa makadara ukiuelewa, utaishi maisha ya raha, hautasumbuka, hautohangaika kama wanavyohangaika watu wengi kupoteza mlango wa makadara. Bana, mimi nakwambia mambo yalikuwa yameshakuwa mazuri, lakini fulani ndio ametia mguu. Katia mguu ndio nini? Biswahili, biswahili vya ajabu ajabu. Haya mambo mpaka kusema yafikia hivi, kuna mkono wa mtu weka na wambuzi juu, hapa hapa badiliki kitu. Mfalme qad qada wa qaddara, ameshapanga ndivyo ilivyo. Wakulia watalia, wakusirike wasirike na nini? La yus'al, haulizwi Allah tabaraka wa ta'ala. Wa inna min akbari lkhasarati wa a'zami lghabni, hasara iliyokuwa kubwa kwa mwanadamu na udanganyifu wa hali ya juu kwa mwanadamu, an yakuna albala'u sababan lintikasati alinsanu, hasara kubwa kwa mwanadamu ni pale mwanadamu an yakuna albala'u sababan, balaa zikawa ni sababu, lintikasati alinsani an imanihi wa su'i dhannihi bi rabbihi. Hapo ndo hasara, hasara kubwa. Yanapotokea makadara kama vile hayo, ikawa ndo sababu ya mwanadamu kupinda, ikawa ndo sababu ya mwanadamu kuyumba katika imani yake, mpaka inafikia mtu anamdhania Mola wake dhana mbaya. Mimi tu, mimi tu, sio wewe tu, wako waliokutangulia na wako wengine zaidi yako. Wewe unayaona yako, pana wengine. Yanatisha ukiyasikia, mazito kabisa. Fayakhsar dinahu, hapo ndio mwanadamu anapata hasara katika dini yake, kama khasira dunia, kama gisa anapata hasara katika dunia yake. Qala ta'ala, Allah bado anajitangaza, ndugu zangu.
msikilize Allah katika surati Sajda aya 5, lugha ya kujiamini. Ukae unayajua haya Muislamu, ufahamu, mjue Allah ni nani. Kwenye mlango wa makadara ni yeye peke yake. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sikilize mfalme, yudabbirul amra minas samaa'i ilal ard. Naam, yudabbirul amr. Allah tabaraka wa ta'ala, Allah anatangaza yudabbirul amra mina samai ila al-ardi. Yeye ndo anaendesha mambo, yeye ndo anapanga mambo, ndo anapangua mambo kutoka huko mbinguni kisha anateremsha duniani. Nani ataziwia? Wenye wafumu wao hapo hapo, wenye wataalamu chana mganga wake. Timbovu hizo, timbovu, timbovu. Thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin, aya inaendelea, kana miqdaru alfa sanatin mimma ta'udun. Kisha Allah anapanga mambo huko mbinguni kisha na ni akida yetu sisi ahlus sunnati wal jamaa ala manhaji salaf, tunaamini Allahu fi samaa, Allah yuko huko juu. Wala usijivuruge akaja mtu mage, kuna watu wana itikadi mbovu mbovu. Mtu anakuambia ti Allah yuko popote, yuko fasi yote, chooni na chooni kweli kwemu, tena mle mle mtundu la choo. Mwingine anakuambia yuko tu, yuko yuko. Ukimsikia tu awe ni shekhe awe ni nani, akianza mawaidha akiyasema hayo, chukua viatu vyako kuondoka, sio mwenzetu, sio mwenzetu kabisa. Akida yetu sisi thumma stawa ala al-arsh aamintum man fi samaa, yuko huko. Imani yetu sisi hao, mtu anakuambia sasa kama akiwa huko chini inaonekana mbingu ni kubwa kuliko yeye, anajifanya ti certain philosophe. Tunakwambia wewe kakaa chini wewe. Watu wetu wana akili nyingi, kumbe ndio mirofa sana. Tunaenda na dalili sisi, sio akili. Akili inafuata nini? Dalili. Sio dalili ifuate akili. Allah hupanga mambo huko mbinguni kisha anateremsha huku duniani. Anatere inna Allah yudabbiru yudabbiru al-amra wa yursiluhu ila al-ardh biwasitati al-malaika. Allah hupanga mambo huko kisha anateremsha duniani na waagiza malaika. Sikiliza maajabu. Malaika wanakuja, thumma tarji'u ilayhi al-malaikatu bil khabari. Wakishafanya mambo, operation zimekwisha, wanapeleka ripoti kwa Allah na yeye tayari kishaijua. Naam, mambo tayari, wenye kufa wamekufa, wenye nini wameini, wanapeleka ripoti na Allah ameshaiona. Qala Mujahid, huu ni mfasiri mkubwa katika Salafuna Saleh, wa Qatada mfasiri mkubwa, wa Dhahaka mfasiri mkubwa, wakasema hii aya an-nuzulu minal malaki fi masirati 500 amin wa su'uduhu fi masirati 500 amin. Tazama malaika hao, wafasiri wanatuambia hao malaika, malaika anateremka, umesikia msafara ni mrefu, msafara ni mrefu kabisa, miaka 500 kuteremka na miaka 500 kupanda, lakini malaika wanakata, wanapasua hiyo anga, lakinahu yaqtauha fi tarfati ain. Malaika katika hiyo masafa ya kilomita 1500 kuteremka, al 500 500 kuteremka, 500 kupanda, 1500 wanateremka kama vile kufumba na kufumbua, tayari ripoti imeshapelekwa. Ufalme, ufalme, ufalme wa Allah tabarak wa taala, wajua Allah. Allah sana tuambia inna
أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. Na hapa ndo tunaingia kwenye kisomo chetu sasa. Kwa nini tumechagua hii mada ndugu zangu? Allah anasema hakika sisi al-Maula yatakallamu bi dhamiri al-azama wala azamata illa lillah. Allah anazungumza kwa dhamiri ya kujiamini na kujitukuza, anajivuvwaye. Sasa binadamu chef de quartier nyumba 10 akizungumza anajivuvwaye. Murabona twebwe kuna mtizama si nyumba 10 huyu lakini anajisema twebwe mwingi mnaona sisi ikiwa binadamu kajipa hicho cheo Allah ni zaidi wacho wa Allah Allah anasema hakika sisi anzalnahu tumeiteremsha hiyo Qur'an na tafsiri ya wanazuoni wengi hiyo tumeiteremsha hiyo Qur'ani fi lailatil mubaraka katika usiku uliobarikiwa Allahu akbar usiku uliobarikiwa hakika sisi ni wenye kutoa na kuwatahadharisha watu fiha yufrahu kull amrin hakim katika huyo usiku sasa ndo panachambuliwa kila kitu tafsiri ya wana wazuoni qala ba'dul mufassirina hiya lailatul qadri wanasema huyo usiku ni usiku wa lailatul qadri yaqdi fiha amra sana allah anahukumu na kupanga mambo ya mwaka mzima yani mwezi siku 10 nifuateni vizuri ndo kisomo hichi hizi siku 10 tunataka kuanza leo usiku ba'da al-maghribi pana usiku mmoja Allah atatupangia mambo yatakayopita mwaka mzima mwaka mzima yakdi fiha amra sanati kulliha Allah atapanga mwaka mzima mambo yangu yatapangwa mwezi siku na mambo yako na wewe yatapangwa mwezi siku sikiliza mfano mayamud ni kina nani watakao kufa majina yanapangwa la ilaha illa allah mwaka jana mwezi wa ramadhani kuna watu ambao walikuwa huyu msikiti ahlul jamaa wa papa lakini hii ramadhani hawakuidiriki na usishangae vikao kama vile hivyo walividiriki lakini yalivyopangwa mambo maskini wakawa wanatembea tayari majina yao yameshaorodheshwa katika watu ambao huyu mwaka hawatomaliza la ilaha illa allah mayamut mayulad watoto watakaozaliwa program inapangwa kwa hivyo wewe kama umekosa uzazi nenda kwa allah acha kusumbuka mtafute allah ndiye muweza unahangaika unaenda huko sio unaenda huko nenda kwa allah wa man yu'azzu ومن يذل سكيلز apo ufalme mwezi hizi siku 10 hizi tutaanza leo kuna wale ambao Allah atawapangia kuwainua cheo katika daraja ya imani tunakuomba Allah na sisi utuchague ya arhamarahimina Allah usitizame mapungufu yetu ya rabbal alamin Allah tuhurumie basi ingalao akakasheste kadogo kaichi kikao tukubali kwa huruma yako ya arhamarahimina na kuna wale mwezi siku watadhalilishwa watadhalilishwa mwezi siku hizi anapangiwa hakuna kubadili yani mtu alikuwa akipita mjini watu wote wanamtolea salamu hata watu 20 anakaa kimya mpaka wote wamtolee salamu hasa msikizi hamna adabu hamtoleani tena salamu amheshimii watu mwaka kesho unakutana naye njiani mimi nimemuona mtu alikuwa na duka kubwa milimani huko yeye alikuwa amepanda amejenga kiti cha ghorofa kinapanda paka kule juu anaikalia kule juu ndio anaona duka kubwa anaona watu wote ilifikia wakati ndugu zangu Allah alimweka chini mpaka tulimpitia sokoni ametandika kijifuko anauza mabuto vifungu hivi vifungo mabuto wallahi 20 20 10 10 watu wakipita wanakunana
سنو للكواغا عليك واغا أقدار الله المؤلمة علي شنو كفوميليا بعد سيكو والمكوتا chumbani amejiweka kitanzi kajinyonga ameacha anaandika maisha yamenishinda nimeshindwa kuvumilia macho ya watu watu wote wanantizama mimi aqdarullah almu'lima makadara ya Allah ya kuumiza hizi siku hizi halafu unamkuta muislamu amelala usiku unalala unalala maisha yako yanapangwa mwezi siku kisha wewe unalala wasair umuri sana na mambo yote kwa mwaka mzima yanapangwa ashukuriwe Allah tabaraka wa taala anatuambiaje wallahi tuna kitabu ndugu zangu katika suratul ra'd aya ya 39 والله انا اسمع هي ايه mwenyewe nilikuwa naisoma hii aya leo asubuhi namshukuru Allah ashukuriwe Allah Allah anasemaje a'udhu billahi minash shaitanir rajim yamhu Allahu ma yasha msikilize Allah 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 يَمْحُو اللَّهُ مَا يَشَاءُ وَيُثْبِتُ وَعِنْدَهُ أُمُّ الْكِتَابِ الله أنا توا تانغازو kwamba yeye Allah يَمْحُو اللَّهُ مَا يَشَاءُ huyafuta anayoyataka na akayaacha akayabakisha mengine anayoyataka yeye mwenyewe kuna mambo Allah anafuta na kuna mengine Allah anayaacha wa indahu na ni kwake Allah tabaraka wa taala na ni kwake Allah tabaraka wa taala ndio panapatikana asili ya kitabu ambacho kimehifadhi mambo yote lauhul mahfuz ubao ambao umehifadhi mambo yote e aya inatupa faida gani ndugu zangu ili tuelewe faida tuwatembelee salafuna saleh imepokelewa kwamba an baadhi salafi kwa baadhi ya wema waliotangulia ambao mfano wetu mzuri wa kusomea dini ni kwa hawa sio mtu kubuni kichwani dini tunatazama Qur'ani tunatazama Sunna alafu tunasema ufahamu wa wema waliotutangulia walifahamu aje asikuletee mtu maneno maneno dini sio mipodo hamna tunafuata salafuna saleh imepokelewa kutoka kwa hao wema wa an umara sikiliza vizuri ya maneno na kutoka kwa faruku hadhihi al-umma umar ibn al-khattabi radiyallahu anhu annahu kana yaqul umar alikuwa akiomba wallahi yani mimi mwenyewe nimeikaa ndani chumbani leo kwenye kitanda na itizama hii dua najitazama mimi mwenyewe natazama na umma wa Kiislamu inatia huzuni wallahi alikuwa anaomba dua gani Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu alikuwa akisema Allahumma eh mola wangu in kunta katabtani shaqiyan ikiwa Allah katika maandishi huko kwenye kitabu nimeandikwa mimi kwenye kundi la watu waovu faktubni saidan kwa huruma wako Allah kwa mapenzi yako Allah nitoe huko niweke katika kundi la watu wema Umar ibn al-Khattab wallahi yad'u bi hadha ad-du'a faruqu hadhihi al-umma katika watu waliobashiriwa pepo anamuomba Allah ikiwa uliniweka katika kundi la watu waovu watu wabaya toe nibadilishe mimi na wewe tuombeaje hizi siku hizi sio siku za kulala waja wa Allah sio siku za kulala hizi siku hizi
wallahi ukimwona muislam usiku mzima amelala bila kuamka, basi fa'lam annahu min al-mahrumin, huyo ni katika wale walionyimwa mazuri kutoka kwa Allah. Kama mkosi ungekuaga tungesema huyu mtu ana mkosi. Kwa kweli Umar anaomba dua kama vile hiyo, Allah, kama mimi niko mkundi la watu waovu, nitoe Allah. Innaka la tadri madha sayuktabu laka, sayaktubu laka Allahu fi hadhihi asana. Ndugu yangu Muislamu, hujui wewe katika huyu mwaka Allah atakuandikia nini. Hujui chenye Allah atakuandikia. Inua mikono, nilie Allah tabaraka wa taala, muombe Allah. Tazama Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam akatufundisha dua nzuri na akaisunisha katika mwezi mzima wa Ramadhani, wakati mwezi wa baraka, wakati wa dua kukubaliwa. Tuwa tunaiomba kwenye dua ya kunut, waqina sharra ma qadait, Allah tunakuomba utukinge na shari uliyoipanga. Watukufu wa Islam, shari kwa Allah hakuna shari. Shari ni kwangu mimi na wewe, kwa kuwa anayapanga yote Allah anakuwa ni kheri kwetu, lakini sisi ndio tunaona kwamba ni shari. Yaani ni mfano tu wa mtu anaenda hospitali, wanamwandikia watamfanyia operation, atafanywa operation. Daktari saa akija kule haji na mafuta ya kumpaka, haji kwa kumbembeleza, anakuja na vyombo vya kukata mwili, anachana nyama, damu inatoka. Lakini hichi kitendo ambacho kinaonekana ni kibaya kwa sura ya uinje, kuchana, damu inatoka na pasua, inaonekana ni shari. Mtu wakati mwingine anaanza kaumia, lakini asili yake ni kheri. Naam, ndugu zangu, mmoja katika viongozi waliotangulia alikuwa anaitwa Al-Walid ibn Abdul Malik. Katika viongozi waliotangulia, siku moja ameikaa nyumbani, akaja mzee anamzowea jamaa yake, rafiki yake. Lakini hiyo siku mzee kaja anashikwa mkono, haoni. Akashtuka, jana salikuwa hapa mzima, leo asubuhi kesha kuwa kipofu. Akamuuliza, madha aswabak, ndugu yangu, nini nimekupata, jambo gani limekusibu? Akadarullahi almu'lima, makadara ya Allah yenye kuumiza. Mzee akamwambia, wallahi jana nimelala katika mji wa Absi, hakuna mtu tajiri kunizidi mimi, wake, watoto, ngamia, mbuzi, kondoo, vyakula, mastoke, stoo zimejaa, hakuna mtu alikuwa ananishinda. Lakini wallahi nimeamka leo asubuhi najikuta niko katika orodha ya mafakiri, hapana wa maskini, mafukara, mafakiri wa mji wetu. Aqdarullahi almu'lima. Kiongozi anashangaa. Sasa wanataka kuniambia zile kondoo, zile ngamia, nini na imekuaje? Akamwambia, usiku wa jana tulipigwa na mafuriko yanatoka juu ya mlima, mafuriko. Wallahi kiongozi wangu, yalipeleka kila kitu nilichokuwa na kimiliki, vyote vilipelekwa, wake walipelekwa, watoto wakapelekwa, mifugo ikapelekwa, vyakula vikapelekwa. Allah akawa ameniachia mambo mawili,
nilivyo kwa kizunguzungu kiwewe niko napita pita, nikakuta sehemu mtoto wangu mdogo kazaliwa juzi juzi, mafuriko yalipita pembezoni akamwacha. Allah, mtoto mdogo amelala zake, nikamkuta kabisa yuko sawa. Kwa kioo nikamfamia, nikamwambia ndio nabaki naye huyu huyu. Halafu nikasikia sauti ya ngamia inapiga kelele kwa mbali. Ikanibidi nende nitizame, maana ndo nikiipata hiyo ndo nitakuwa ndo mali yangu, rasilimali nimebaki nayo. Nikenda na mtoto kwenda kuitoa ile ngamia. Nikakokota kuitoa ndani ya matope, ikaniwea vigumu. Nikaamua nende pembeni nimweke mtoto chini ili nitumikishe mikono yote miwili kuitoa ile kitoto cha ngamia, ndio itakuwa mali yangu ambayo nimebaki nayo. Alivyokwenda kule kupambana na kukokotana na ile ngamia, kitoto cha ngamia kimo ndani ya matope anapokota, akasikia sauti nyuma yake, mtoto yuko analia. Ndugu zangu Waislamu, tumwokope Allah subhanahu wa ta'ala. Alishtuka, mtoto analia. Alivyogeuka kutazama akaona mbwa mwitu imemvamia ule mtoto. Ndio alikuwa anabaki naye pekee. Anasema nikatupa ile ngamia, nikakimbia kwa ile mbwa mwitu, inatafuta nafasi itapita, nikairukia. Ikaniparua makucha kwenye macho. Macho yangu yote mawili yakawa yameharibika. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Kipofu na mali yote imekwenda. Aqdarullahi almuqlima. Anaambia hivi, unavyoniona nimebaki peke yangu. Peke yangu. Namkumbuka nabii wa Allah Zakaria alikuwa akimwomba Allah, analia anamwambia, rabbi la tadharni farda, Allah usiniache peke yangu. Allah tunamwomba tusamehe, ndugu zangu, Allah, maana ukitizama matendo tunayoyafanya mzee alilala ni tajiri, kaamka asubuhi ni fakiri. Wallahi, qala alulama, wanawazoni wetu wakatupa faida, nimependa niweke faida ili kuondoa maulizo ambayo uko unajiuliza. Wakasema almaktubu thalathatu anwa'in, vilivyoandikwa huko kwa Allah viko aina tatu. Hata vizuri, shay'an katabahu Allahu laka wasayaqa'u, kuna yale ambayo Allah mazuri amekuandikia na yatatokea tu, hakuna wakuziwia, hakuna wakuziwia. Eti tumepata mchumba, watu wapigane wafanye nini wamziwie, na Allah amesema huyo atakuoa haviwagi. Eti tumepata kazi, watu watoke chini wasimame kwa kasi na nini, eti ukose ile kazi, na Allah ameandika utaipata. Hakuna hicho kitu. Kwa hivyo kuna mazuri yenye Allah amekuandikia na bila shaka yatatokea. Wa shay'an katabahu Allahu alaika wasayaqa'u, na kuna mambo mazito Allah amekuandikia, makadara ya kuumiza Allah amekuandikia na yatatokea tu. Allah tunakuomba utuhurumie ya Rabbi, tupangie aliyo mepesi ya arhamar rahimin. Allah usitizami maasi yetu tunayoyafanya, usitizami mabaya yetu. Na jambo la tatu, shay'un mu'allaqun bid'a ahba, ndio pana kisomo. Na kuna yale ambayo Allah ameandika lakini akayaambatanisha na dua, akayaambatanisha na dua. Naam, wallahi, hizi siku kumi waja wa Allah sio za kulala. Hii sehemu ya tatu
Kwa lugha yetu nyepesi ni mlango mdogo Allah katufungulia waja wa Allah. Yale makadara ambayo yameambatanisha na dua. Ukimuomba Allah yuko tayari Allah, kama ni mazito Allah anakuondolea. Allah anakuondolea, ameambatanisha na dua. Imebakia ni kwangu mimi na wewe sasa. Muombe Allah. Amka usiku, amka. Zungumza na Allah. Mpigie kelele Allah, mbembeleze, mbembeleze. Hujui huyu mwaka atakupangia nini, hujui. Hujui huyu mwaka atakupangia nini, hujui. Ili kuelewa hii sehemu, wakatuambia wanawazuoni ya kwamba katika makadara pana aina mbili, majina mawili mepesi ili tuyazoe. Qadarun mubramun, kuna makadara ya kwanza inaitwa ni qadarun mubram, hayo Allah amepanga, hakuna cha kubadilika. Allah tunakuomba utuhurumie ya rabbal alamin. Wa qadarun aina ya pili ya hayo makadara, qadarun muallakun, ndio ile tumeisema huko, makadara ambayo yameambatanishwa na dua. Kuna yale ambayo Allah ameshapanga, hivyo ni hivyo tu, wala halaumiki. Allah anapanga mambo kwa hikma, na kila analotupangia kwetu sisi ni kheri tu, pamoja na kuwa tutalia, pamoja na kuwa tutasikitika, lakini ni kheri kwetu sisi, maana Allah hatutaki mabaya. Na kuna makadara sana yameambatanishwa na dua. Muombe Allah tabaraka wa taala, muombe Allah, muombe mwezi siku, sio siku za kulala wajua Allah. Ni siku nzito hizi, siku 9 au 10 ziko hapa mbele yetu, siku nzito. Itapangwa programu yangu ya maisha yangu na programu ya maisha yako mwezi siku, mwaka mzima. Mepesi mazito mawili hizi siku, hizi siku. Kisha Muislamu unalala, hutanabai, roho zimekuaje? Watu wamebadilika wajua Allah. Ihurumie nafsi yako Allah, ihurumie nafsi yako, ihurumie nafsi yako. Majuzi msikitini pale kwetu Nyarumanga, amekuja ndugu yetu mmoja kutoka Tanzania, kaja kuomba msaada. Amekuja anashikwa mkono, amevaa mawani afime meusi, kaingia mpaka msikitini. Namtafuta imamu, nikamsogelea, akaniambia bana, mimi nimeomba ruhusa kwenye makao makuu, wakanituma nipitie misikitini kuomba msaada. Wallahi ndugu zangu, sasa ili anithibitishie kama kweli ana mahitaji, inabidi anionyeshe. Alivyotoa mawani nitakukimbia, halafu akafunua dicho limoja hivi, yaani naona mpaka ndani. Dicho la pili na lenyewe limekwenda, akaanza kutuelezea aliyomkuta. Wallahi subhanallah. Allah tunakuomba utuhurumie ya arhamar rahimin. Aqdarullah almu'lima, makadara ya Allah yenye kuumiza. Anakuambia shekhe, mimi nilikuwa profesa Tanzania, anafundisha Kifaransa na Kiingereza, profeser, maisha kabisa yako vizuri. Tumearifiwa sehemu, nikaenda mimi na mke wangu na binti yangu, njiani tukapatwa na ajali. Yaani mke na binti yangu walikufa papo hapo, alafu mimi vikaya vile vio vikaruka kwenye macho. Nimetibiwa huko, mwisho imeshindikana, nikaambiwa ti Burundi, sijui kwa nani huko pana hospitali wanajitahidi. Yaani dicho ni moja liliharibika pale pale, maana mtu biliingia mpaka ndani kabisa. Sasa inapiganisha ili limoja madhara ambayo amefika huko,
yasiambukizi hili lisho la pili, wakamleta huku. Wamepiganisha, imeshindikana wallah. Amekuja anaona kidogo kidogo hivi. Imefikia fasi hata lile lingine tena aliona. Wanaambia limeingia ndani yake kansa. Limeingia ndani yake kansa. Kwa hivyo inabidi arudi nyumbani. Anambia Sheikh, anasema neno wallahi linatia uchungu. Sikuwahi kutegemea mimi kama ninaweza nikasimama msikitini kuomba msaada. Lakini hela yote imekwisha. Hela yote imekwisha. Paka naenda msikitini. Na Aisha ameshamzika mke, amemzika mtoto. Amerudi juzi juzi, kama ameshaondoka, macho yote mawili hayaoni. Anaambia neno shekhe, hii ni qadar. Qadar. Na ndio sababu ya huyo ndugu yetu mikutarisha chikisomo. Wallahi. Alivyozungumza hivyo nikamtizama, nikaziona na siku ziko mbele yetu. Za usiku wa makadara wajua Allah. Mbembeleze Allah wa faida yako. Mbembeleze Allah tabaraka wa taala. Kwa siku yetu ya leo ndugu zangu, tutasimamia hapa. Tukimwomba Allah tabaraka wa taala tusamehe makosa yetu tuliyofanya kwa kukusudia na bila kukusudia. Tunayakumbuka na tusiyoyakumbuka. Tunayajua na tusiyoyajua. Tuliyafanya kwa kibri na tuliyafanya bila kibri. Allah tunakuomba utuhurumie na utumie huruma wako. Tusamehe madhambi yetu. Na utupangie aliyokuwa mepesi kwa huruma wako ya arhamar rahimin. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا اللهم على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته